Umefanya nini mtoto wako? Nisijamfanya kitu. Nakuuliza umemfanya nini? Nilikuwa nimetoka hivi sasa nimefika hapa nikamwona ameanguka. Nilikuwa najaribu kumsaidia. Wamsaidia msaidie kitu gani tumuone kishika handbag yake? Inabidi tupeleke polisi. Nimesahau nila yangu nyumbani. Pole dadangu. Asante. Abdul, sasa kwa Serenge yetu kamwite, umwambie amka. Serengo. Ashamka. Amemka. Amemka ule msichana. Amemka? Eh, si nimekwambia mimi?